Harambe! Harambe! Tumeamua tujaamua. Rais wa tano anatoka hapa atoki hapa. Watu wakitendawili wanazimia wazimii. Mimi nataka kusema namna hii. Your Excellency, tulisema county hii tutakaa kwa amani. Na mimi nataka kukumbusha mheshimiwa rais wa Kenya, mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ulisema never again will Kenyans fight because of election. How comes, Mr. President, your county commissioner is busy inciting the residents of this county? How comes, Mr. President, DCI Kinoti kazi yake ni kushika watu moja moja hapa Eldoret to cause incitement? How comes, Mr. President, you want to leave this country divided? Mimi nataka kuambia hivi wale wanapanga njama kama hizo. You have already bought your ticket to ICC. You are only waiting for the day to board that plane. Kenyans must remain peaceful. Na sisi kama county hazingishwa tuwezi letewa nyoko nyoko. Mimi ni governor mpaka tarehe 9 saa 6 usiku. Mwakitaka kujaribu, mjaribu kama commander in chief ameingia kwa ofisi. Amwezi ngwa reli, hakuna maandamano, bei ya mbolea lazima ishuke, vijana lazima wapate pesa ya hustler fund, Kenya itaenda mbele. Harambe! Harambe! Wangapi wanasema koti moja ni governor? Your Excellency, nikimalizia, hata hii shida ya mbolea, kuna jamaa na starehe huko. Ndio amefikisha bei ya mbolea 7,000. Hiyo watu watembee wasitembee? Tirena tembea sitembee? Mishira tembea sitembee? Independent wote watembee wasitembee? Buseki atembea sitembee? Kubwa kubwa ama si kubwa kubwa? Harambe! Harambe! Mmesema watembee? Hiyo